Na karibu sana ndani ya episode nyingine kali sana bwana, you know manzeta uwagi wa mieta sasa kiko sogomza. We bwana, mimi mtafuta muoni mwenye Professor Hamo. Mungu ni mwema kila wakati kabisa, yani imagine yani I can see the connection with this guy manzili kwa ni God manzili. Yani mieta sijili ya penazi but no, right now yuko chanja kijanja. You know kabisa penda kwa namweka live link up sato you get on radio. Mungu mmepanga na all day. They are part of the ambient. They are part of the the ambient sounds. Oh yes. Karibuni sana. Welcome to the show too. Kabisa. Kumbuka pia Samtech Phone Spares and Repair got you covered pale Kenyatta Avenue. Kumbuka pale hivyo unakurusi bila fika Family Bank, Kilima House Room number 9 unapata Samtech. Anakutundia simu vizuri, unapata headphones, unapata earphones, unapata charger, alafu inakuwa poa sana. Lakini kumbuka namba ya simu nitakuwa nidondosha pale chini, alafu nakuona vitu viko poa. Vipi? Niko fit. Oh, iko sababu. Oh, ni corona. Tuliambiwa kwamba by the way, alafu si unajua nimekeep ile distance. Yeah, lakini tukizima kamera tutahack. Tuzidanganyane. Imaisha tuzidanganyane. By the way. Yeah, we are good friends. But the professor, kwanza Mungu ni mwema. Hii ni tag ambayo ni your tag. In fact, is your tag because hata umeandika kwenye Instagram bio yako. Yes. Ili kujaje Mungu ni mwema by the way. Kwa sababu unajua ni mwema. Mimi ndio ukue, ndio uchekeshe watu milioni. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Unless umechagua kuishi na Mungu. Kabisa. Ni kweli. Bila hapo kwa kuchekesha mwanzo. Yes. Ushipiga joke hivyo tu kwenye stage bwana, watu wakucheka kwa kaka. Mara mingi. Asa comedian lazima ushike adabu. Unajua pale chat show tuna record pale Carnival. Sasa zingine unatoka, unajua backstage iko kwenye jikoni. Huko ndo ma chips nini zinapikiwa. Backstage imetengenezewa hapo. Sasa unatokaga unaingia kwa stage. Ushaichapa show kumenyamaza mpaka unasikia chips zikiwa kwa moto. Unasikia wewe ni comedian. Lakini kuna kitu. But the beauty of it ni kukua kitu ngumu. Lazima uvige hapa baa. You don't really care. Kabisa. This is my job. Kabisa. I need to do it. So by all means, hata fadhali upige sama. Watu wacheke. You must do anything. Ai, lazima watu wacheke. Lazima watu wacheke. Do it. Talking of that, wewe ni mtu ambaye unapenda kutumia muziki sana kwenye familia. Yes. Talking of that, there's a time I was watching your show. Yes. Time Kongwaru imetoka hivi mwanzo. Yes. Moto moto. Na kumbuka ulipiga live. Kongwaru. Ulikuwa umepiga shirt fulani white hapo hivi imekatwa hivi. Hapo ulikuwa unaipiga live. Kongwaru. Ulikuwa unapiga Kongwaru. Alafu una dance kwa wale kwenye stage. Nikaona ni mtu ambaye anapenda kudance sana mwanzo na anapenda muziki mwanzo. Yaani ni maumbile. Watu ukiniangalia, look at me, I'm a dancer. Look at me. Kabisa. Yeah, photo, look, yeah, yani maisha. Unajua maisha kikuoga. Anya kopi. Sota ni kitu muhimu. Unasota unatafuta any talent uko nayo. Yeah. So sasa zingine some people are not chasing their talent not because of anything. They are too comfortable. Yeah. Wakati unahama kwenu ndio unagundua mimi kumbe I'm a fine negotiator. Yeah. Kiateka anakufungia unaongea mpaka anafungua. You have never known that you are a good negotiator until you leave your home. By the way, kabisa. Yes. So tukiongea kuhusu story kwanza ya entertainment mwanzo. Yes. Kwanza najua ni mtu ambaye umepata na DMs mingi sana. Kwanza ikiwepo ya Ramtes mwanzo ambaye niliambia ni msumbufu wewe. Ndio. Kijana msumbufu sana. Simu 45. Kwani wewe ni kala? Umekuwa yani unanipigia sasa. Ai! Paka nikashindwa kijana nini? Nilikosea wapi? Huyu aitwa wapi na babu? But I love that character. Asante. That is something that most young men now in your generation are not enjoying. Watu wengi they are just lazing around. Ama ukifuata idea uone yendi unaacha. Hapana, lazima ukue kitu ngumu. By the way, mtu cheza kiruto. Eh, unafunga hii anafungua yule. Hadi hivyo ndio ulifanya. So I commend you for that. By the way, that is awesome. So wewe ni mtu ambaye unapanana DMs mingi sana. Kuna siku ushipana na DM fulani, ushi slide kwenye DM yako Instagram. Sasa kuuselebu once hivi mwanzo. Kuna DM fulani ishituma kwenye Instagram yako. Ikakupiga mazo kasema, ah, sasa mbona hivi anafikiria kunitumia hii kitu hivi. Na kuna pia DM mwingine pia ishituma ikakugusa, ah, mwanze. Mungu mwema. Hii mwanze isije tumwe mwanze. Lakini kuna pia ile ya uzuni na kuna ile ya furaha. Hebu tuelezee mwanzo. Ile unajua hata waendagi DM. Aha. Wajika wakua hiyo ati kwa DM. They don't take time to go to the DM. Wanakuambia live. Hapo kwa comment. Hey, umechapa show kali. Alafu unaona unapita hivi unaona we love you. That was beautiful. That show was awesome. I can relate. Alafu unapata mmoja tu anakuambia hiki hata kidishaga. What is this? What is that? That is not comedy. Yeah, wewe choose tafuta kali nyingine. Kabisa. You forget all these million people who are just happy with you.
yeah. You'll remember you. As you can in here, he said, move one. We forget. You just listen to this, Mujiga. Kabisa. Yeah, and you can change your career by the way. In fact, but, yes. Apo kwa comments waga ni moto sana. Ah, sasa saizi ni kwanza nika learn never read the comments. Okay. Wewe ishi. Fanya vitu yako. Wewe si you are here to produce. Kabisa. To your radio. Don't worry about nini. Kuna wale watakufuata wale hata ikufuata. Hata ukuje, hata uletwe hivi na malaika. Kabisa. Uletwe wake hapa. Tuseme huyu ndiye atakuwa akiongelea dunia. Eh. Bado kuna mtu atakufuata. Numa sana. At some point I una grow. Nafika hapo kwa akiongea ujiga hata unarusha. Akiongea bwana arusha. Ah, mimi nacheza kama Ezekiel Mutua. Ukirusha anarusha. Okay, kabisa. Mupelekane baka mahali utachoka. Alafu talking of that story, yes. Wewe ni mtu ambaye uko kwa radio? Yes. Na upo kwa comedy? Yes. Upo tena kwa Fika Fest unapiga events. Wewe bado ni MC, wewe bado ni unaimba. Yes. But how do you manage to multitask these things? Unamkanga saa ngapi kwanza kwa nyuma mwanzo kwa? Unamkanga aje unapanga siku aje? Normally mimi upanga siku yangu. To be successful you must have a very simple routine. Uh-huh. Very simple. My routine is simple, it's very impactful. So I know. I wake up at 3 every day. I go to radio by 5, I'm on radio. Uh-huh. I chapa show back at 10. Nikitoka 10. Na bado nikiwa kwa radio nafanya vitu zangu za Instagram. To story. So nazishikanisha pamoja. So Instagram niko live, Facebook, Twitter. Sasa yeah. Ni chocha. Because eh? Nikitoka hapo, nikitoka 10 naingia endorsements zangu. So I need to endorse a shoe, a watch. Niko na Total, niko na nani? All these people I have to endorse them. So nachagua nani ndafanya leo, kesho ni nani, kesho kutwa mwingine. Okay. And I do not entertain kitu inaitwa distraction. Ah, mimi hata ukinikatia utaona mshida. Kama utafuta na mimi, kama una camera tunapelekana wapi? Yaani sasa ukinikatia bebo kwa bebo. Okay, aki ni mwana kiatu fulani. Tit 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 nilikata. Because there is no mimi nilishajua vitu zangu ni chache. Okay. I have to exercise my talent. That's it. Yeah. And when I found out that I was supposed to be here, mazee I have the energy. Yeah. I enjoy myself. Nikisikia nimechoka na park gari kando na hala kidogo. Well, it was there. I wake up and I keep going. Kabisa. So my day ends around 10 jioni ama 11. Mm-hmm. Yeah, every day I sleep at 11, wake up at 3. That's okay. My routine. Kabisa. Yeah. So unataka kumaanisha hivyo ndio siku yako inakwendanga vizuri. Yes. Eh? Okay. Hatuja na siku moja amo mwenyewe bana. Amo bana nywele bana. No, hata msikoje itanyolewa na Mungu. Tangu show ya kwetu kama ukiangalia my father, my late dad, Kado. Hello chungulie. Niliona mimi naona. Niliona hiyo kipara inakaa. Niliona hiyo kipara siku kasema pia siku. Akunyolewa. Ni Mungu. Ni Mungu. Ilikuja na talanta. Sasa Mungu ngoje hata mimi. Okay. Enjoy this. Yeah, because very soon. Kanaenda. Yeah. Kabisa. Wewe mtu wa comedy yako unapenda kutumia tena tu mahusiano. Yeah. Unapenda kutumia kulink maisha ya dating wanawake na wanaume sana. Yeah. Unaelewa? Yeah. Kama ile siku ulikuwa unasema yeah. Bibi una watch video alafu tu mchecheto. Mujiga na mke. Mujinga anatuma SMS. Anatuma kamesi. Ina mean kana kama unapenda hii live ya kina yeah. Hii sisi tuna enjoy ama yes. Nakoaje? Eh hey, mimi na politician ni kitu moja. Aha. Unaona baba akiingia kwa stage. Aha. Anafanya nini? Anawaambia karenga na kata. Vitu anawafanyia mahanja bado ujui ni nini anasema. Bado usikii chochote unasikia na kata. Alafu anapatia roho na kucheza. Anacheza anapatia. Raila anapata na. Unacheka mnafurahia. Maisha ni kufurahia. But use what is there. Usituletee mambo ya mawingu. We will not understand. Ukweli. Hata mimi nilianza hapo. Ukweli. Niko naenda na joke zingine nimecomplicate. Mm. When I realize, aya, ongea tu mambo ya kawaida. Mm. People relate to that. Nikiongea kuhusu bibi, watu wako na mabibi wanajua. Sorry. Kuna mwenye alishikwa jana ama ameshikwa saa hiyo. Anaona. They understand. With the story. Yeah. Okay, talking about that, pia kuna issue nyingine mwanzo pale kama kwenye radio mwanzo. Unajua kwenye radio bwana vitu vimekuwa ni vingi sana kupanga content. Yes. By the end of the day lazima usijirudie jana. Yes. Naelewa. Uh-huh. Alafu sometimes unaenda unakafanya show, ushifanya show yani siku moja kwa hii show bana hii trend show ijakuwa na comments mimi hii show nimechukia leo mwanzo. Yes. Kesho sije kazi. Yeah. Ndiko wapi ni yani siku moja? Hapa. Because it took me time before I went to radio. Uh-huh. Took me a long time. Mm-hmm. Yeah. Ningeenda radio wakati wa QFM. Mm-hmm. QFM ikiwa. Mm-hmm. But I said, wacha nifocus hii kitu nijenge tu. And I got into radio by nilienda interview yangu tu ya kupiga story. Okay.
After show nigeti na director kaniuliza ushaikuwa kwa radio? Kaambia radio hamna pesa nyinyi. Kaniuliza kwani unalipa ngapi? Nikamuuliza kuna ngapi wewe? Andika hapo akaandika. Kwa sura najifanya hakuna kitu nimeona lakini rohoni anaambia bwana wangu asante. Umenitoa kwa shimo ambazo deep na maudhio kabisa. So the essence is when you go to radio, kama umesha understand that it is your character. I see life through my character. So bring yourself to the radio. Every day you'll grow your numbers pole pole. Kuna show zingine utafeel kama leo sijui inakaa aje. But hiyo ndio show kali. Hiyo ndio show kali. Hiyo ndio show kali kabisa. When you are growing. Hey, you're not where you are not brought here to stagnate. To sorry. You are brought here to be excellent and grow. Kabisa. So sometimes you chant to chat into some uncharted paths. Unapatana mangoli, unatry kitu kipya kinaharibika. Sisi mimi na Jeff do not plan our radio show. We don't sit down and say tutaongelea. No. We are present. Saa hii tukiwa hapa kuna story inapita. Utaona mtoto anapita. Mwingine yuko pale anacheza na baba yake. Kabisa. Talk about those things. Kabisa. Life is happening now. Na, just be present. Kabisa. Na kwanza kufanya kazi na Jeff mwanzo unauoga na filaje. Kwanza ile kizungu pale. Whoa. Let's get it back. I'll be right back. Oh my god. Oh my god. Hashtag Jeff and Hamo. Hamo. How does it happen? Au unafilaje kizungu bwana yule ni mwandishi, ni mtu ni busy person. Yaani kwa rafiki kizungu kwanza chake kwanza ni kizito kwanza kuelewa. Na wewe nikiangalia kwanza vile unapiga ya kisolo unachanganya na shake kidogo unachanganya hivi ni drama nini? Mimi how does it happen? Yeah. Yeah, job na Jeff una feeling ya tele. It is a beautiful feeling. Because he knows his stuff. Yeah, and ni mzae mwenyewe bado anajituma. Kwa miaka yake angekuwa ready. Yeah, angekuwa anafanya vitu vingine. Lakini hiyo kukaa na yeye pia mimi what I do is I'll never be you. To story. You'll never be me. So I bring you me. You okay. Bring him. Kabisa. We blend it. Kabisa. That's the whole purpose. Kwa sababu kuna shushu anasikiza. Haelewi hiyo kizungu. Anagojea amu atasema saa gapi ndio nielewe. That's my job. Kabisa. My job is to make Jeff loco. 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 Kabisa. Ujai post kwenye Instagram yako kuhusu mahusiano bwana. Amor dada gani? Yes. Kwa single search end kutafutia mshikaji ifika first time na kwake. Ah mimi nilipata kitabu uwezi omoka kama uko peke yako. Ah usidanganywe. Yeah. Vijana na naambia walevu. Ukiwa itafuta kijana uone mtu amekudate na ako na pesa. Wewe uko peke yake. Oh lazima ukue na mtu. Ni vile mtu wangu ningekuwa interview hapa kama hama. Ningeku introduce kwake. Lakini niko hapa kama brother. That's why I don't introduce her. Kabisa. Yeah, because why? Why should you do it? You know she's not dating. She's not married to Profess. Okay. She's married to Hammer. Okay. That's why I do not bring her. Sawa, tukimaliza show. Yes. Tunaingia kidogo tatu chachu mwanzo. Tatu chachu. Mwanzo. Very fast. Professor Amo. Yes. Najua yeye ni brand name yako. Yes. Usame kwa nitaka. Professor Amo. Iko na letter 76. Ah, 76? Yes. Professor Mo, take your time. Count if you want. Ah, bwana. Ah, bwana. Yaani mtu usinisumbue. Nitafute jina, niwauzie na bado ni account yeye. Kwani simfanye hata nyinyi hiyo kazi. Okay, kabisa. Ndio narudia kwenye ninavyosema. Yes. Mpishi mbishi, mbani mpishi, yule mpishi anapika. Yes. Alafu ni mbishi anapenda kupishana. Yes. Sana. Yeah. Alafu kapika, yaani akapika chakula. Si useme kwanza. Sema yote. Eh, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Hiki tume train for how long? Ndio tujue tumelekani. Mpishi mbishi kapika biryani, eh? Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika biryani, kapika mchicha. Yes. Utagini. Mpishi mbishi kapika mbishi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mbichi. Hiyo ni kali. Hiyo. Kilo moja ya unga. Eh. Kilo moja msimaji. Yes. Kigani zito kushika nyingi. Na kili ukiangalia hata wewe. Kitu ambao na this one we can take it to all philosophical thought. Nani alipima? Kwanza mpimi alipima. Mpimi alipima. Akaona ni kilo. Na akaona nyingine ni kilo. Kwa nini unaniuliza hiyo swali? Tayari wewe uko na answer. Ni kilo ni kilo. Eh kabisa. Even. Yeah. The last question. Yes. Yeah, it's a picture too. Yes. President akitoka, yes. In China chini ya deputy president. Yes. Deputy president anayotoka nchi. Yes. In China baki chini ya nani? Chini ya Sonko. Siyo yeye alisema.
Aba. Si ndo alisema. So kwa ndo alisema? Yeah, si nini? Ni sawa. Yeah. What's attack on your BBI? What? BBI, I think sio yetu. Acha wafanye. Wakimaliza movie. Juu hata hizi za zingine wamegawana. Sisi wewe fanya yako mimi nifanye yako. Hata mimi niko na BBI kwako. Uko na BBI kwako. Nimeongea na bibi na nimemwambia tutaipitisha. Kabisa. Lakini yes. Tukiongea kuhusu leadership. Yes. Unaweza sasa hiyo ukiacha professor nini kwenye comedy nini? Unaweza itishia leadership hapa around Nakuru watu wangu wa Karatina wa kutegemea MCA nini? No, kwa sababu professor anajulikana Kongo. Uh-huh. MCA wangu ajulikani London. Uh-huh. Umeelewa? Mimi najulikana Kongo. Okay. MCA wangu ajulikani London. Hii London mode. Hii London hiyo yote kwa banga. Sasa nijitoe duniani. Nijilete huko kwa nini? Wote nisaidie watu wangu nikiwa duniani. Okay. Naenda America na waletea hiyo kitu. Naenda Kongo na waletea kidogo. Nikienda South Africa, my purpose is to be what I am to be. Kabisa. Amekuwa Professor Mo. Bidi Professor Mo tukimalizia. Yes. Ebupatia mse mwenye. Huo mse anangalia anga video zako mwanze kama ramte nasema. Yes. This guy is my king. Yes. This guy is my idol. This guy yes. is my yes. my everything. You know what I mean? Yes. Mwanze ebu mwambie kitu moja inaweza change life yake mwanze. Yes. Yes. Tumesema hapo kuna sema sisi ma Yesu kwa tume relax. Anasema. Yes. Ebupatia mse mwenye anaochi clip mwanze. Yes. Awa si wambie. Bidi. Iko hivi na hivi mwanze ndo success mwanze. Alafu nafunga show mwanze. Show ile ndo chanja kijanja. Ndio nafunga show. Chanja kijanja. Chanja kijanja. Mimi ndo ramte unajua. Ndio hiyo. Eh manzee funga show mimi nishatoka. Yes. So kazi nzuri. Ramtez kitu amjui kumuhusu ni kichwa ngumu. Anafuata mtu miaka mingi, masimu mingi nini na nini. I am telling you success follows not just the brave but the persistent. You must be persistent. And it is lonely at the top. So when you become big and you are alone, know it's part of it. Kabisa. It is very lonely. Kuoneshana kwa dunia. Ini ya Ezekiel.